Alright, mimi kama Mr. Kimbikimbi nasema hivi leo. Nilipenda Charlene Ruto na roho yangu yote na akili yangu yote na mali yangu. Na nilikubali hata kuuza samba eka tano nikipate mahari. Charlene Ruto sio mtu wa kuuza makaa barabarani. Ni mtu mwenye ni fashion designer na kuna biashara zake. Daddy Owen. Unanifanyia hivi kwa nini? Najua Charlene akupendi lakini umeenda kwa uganga ya ukambani. Umeamua kuninyang'anya mnyonge hana haki. Umechukua. Sababu Daddy Owen na hiyo sura yako na hiyo mguu yako yote iko left on one side. Charlene angekupenda. Umeamua kuniua nikufe na heart attack, heartburn, high blood pressure, high blood commotion. Umeamua nikufe, nitakufa tu. Lakini kumbuka, God is watching you. God is watching. Daddy Owen umefanya Charlene nini? Ili Charlene Ruto akupende. Mimi aniache. Mimi mpenzi wake wa dream. Mpenzi wenye mwenye ni wa ndoto. Before upeleke mahari, consult me. Before upeleke ng'ombe ya kwa Ruto, consult me. Because let me tell you my friend, very soon naenda kwa William Ruto. Very soon naenda kukutana na president. Very soon tunakutana na Ruto. Nimesema na mmoja ya agenda ya kuongelea, nitaenda State House asubuhi mapema, nitaenda State House. Kama nakufa, nitakufa.